Unanipiga mtoto kwa nini? Unanipiga mtoto kwa nini wewe? Kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini? Hey, leo nimekuwa na siku mrefu sana. Na kuna kitu nimeona si ya kunyamazia. Kuna kitu nimeona pale Nairobi Women's Hospital. Si kitu ya kunyamazia. Hii mambo ya gender violence. Madem kupigwa, mabibi kupigwa, our mothers, our sisters, our daughters kupigwa. We must talk about it. Ukiona mtu kama mimi napigiwa mtoto, na nimekuwa nikipigiwa mtoto, nikivumilia, nikinyamaza, but mahali imefikia, I have to talk about it. Kwanza nimeanza Nairobi Women's Hospital, ile kwa pale Hurlingham. Mimi sikuwa najua hii kitu. Na ni kitu ambaye itasaidia Wakenya wengi sana, especially Nairobi kwa vijiji. Kama watoto wa matajiri wanapigwa, what about watoto wa maskini kule chini? What about our mothers kule chini, our sisters married to the rich people? I'm very sure kuna watu wamenyamaza. They are suffering in silence. But we have to talk about these things. Hii hospitali hii, hebu nichukue hizi documents. Hii hospitali ya Nairobi Women, nimeona hiyo Hurlingham kwa sababu I was referred to go with my daughter there. So tukaenda huko. Mimi nimeona vitu sijaona. Sijui kama kwanza nilidhani ni sababu mimi ni maybe kiongozi ama former governor, but what I saw there, I have to talk about it. Yani ukipigwa na bwana yako, ukipigwa na boyfriend yako, wewe ni mwanamke, wewe ni sister, wewe ni dame, wewe ni mother, auntie, ukipigwa, uko sexually assaulted, upigwa physically makofi uumie, hii Nairobi Women Hospital, they have a unit inaitwa Gender Violence Recovery Center. This unit, consultation is free. Bora umepigwa na mwanaume, consultation is free. Mascan ni free. MRI ni free. X-ray ni free. Anything is free. Bora tu ni mwanamke amedhulumiwa, amepigwa. Kila kitu ni free. So let me go to the story ambayo watu wengi wanaona kama ni aibu, ama you should not talk about your family, or you should not talk about your children or your daughter. No, they are wrong. Kama kiongozi, I have to talk. And I want to talk to Kenyans, both men and women. Nimekosewa leo. Na si mara ya kwanza ama ya pili ama ya tatu ama ya nne, kama mara 10, lakini nimekuwa nikinyamaza, nikivumilia, kwa sababu nilikuwa nawachukulia watu kama watoto wangu. Vijana, ukikosana na msichana, usimpige. Jifundisha kuongea na yeye, reach out to the parents, and I'm sure there are so many countless families suffering from what transpired this morning kwa my daughter. My daughter called the mother in the morning. Good morning, Mom. Hi, how are you, Salma? I'm not good. Mom, are you free today? Come for me. Oh, where are you okay, Salma? No, I'm not okay. Oh, I'm so sorry. What's up? I just asked for breakfast and I was slapped twice. No, that is very bad. And I didn't have money. And I just came in the morning and I've been telling him the kids are hungry. Can I come for you? Yeah, just come for me. I'm tired. Hold on. I'm on my way. That is very bad. Slap kwa nini? I'm on my way. Be strong, dear. My daughter called the mother in the morning. Akamwambia, mama, my husband ameingia asubuhi kumuuliza watoto watakula breakfast nini, akaslapiwa. Ameslapiwa hapa, akawekwa dent kwa mdomo, akapigwa huku imefura. So kama mzazi, sasa wacha kama sonko sasa, wacha kama governor former, wacha kama leader, wacha kama politician. No,
the same law ile na guide watu wa chini iko supposed to guide anybody, leader, nani, mimi, wewe. You should not allow kwanza mamako apigwe, dadako apigwe, mtoto wako apigwe. It is wrong, it is painful, it is very bitter. Leo nimekuwa na uchungu ile ambayo any mzazi anaweza kuwa nayo, na nimeivumilia sana, but let me talk about it because sitavumilia tena. Maza the guy slapped my daughter 2 slaps, bakini jamani bouncer hivi akachapa mtoto wangu makofi 2. Nikaenda mama, bibi yangu called me akaniambia what transpired, so I decided to drive all the way to Kitengela. Ako wapi? Kwa nini unapiga mtoto? Hiyo amefura. Umefurisha kama mdomo, mtoto wangu amekosea nini? Watoto nakusomeshea, rent na kulipia, unanipigia mtoto wa nini? Si tukukupiga sasa utasikiaje? Security wangu wako na kifua na nguvu kukushinda. Wewe mtu ni nini? Simsikize ile vitu mnaambiwa. Kuna watoto hapa, wacha. Order ni moja na order ni ya boss. Follow my orders. Don't be violent. Mbona nipigia mtoto? Na kulipia watoto wako school fees, na kulipia rent, na kulipia chakula, shopping na wafanyia, kila kitu kupiga. Why are you beating my daughter? Uko na nguvu kumshinda. Why are you beating my daughter? Ni mmoja mmoja kama bibi na bwana. Nimekuja kukaa peke yangu ni simu. Unampikia nini? Na si mara ya kwanza unaona umemfurisha mdomo. No, so I'm going to report this case to the police. Kama ya report, me I'll report it. Ngoja tutakuja kudulia mtoto. Na kwa mtoto wangu pia ametakuwa. Siwezi nampenda sana, tumekosana. So tumekosana kidogo boss. Kukosana kidogo. Yeye amepikia mama yake akilia. Shule na kulipia watoto wako, chakula na kufanyia, rent na kulipia. Why is slapping my daughter? Unataka tukutini na sasa hii? You want to deal with you now? Ukimpiga tena, and I'm going to take this video viral. Ukimpiga tena, Take it up to you. unamwona akiwa peke yake. Tumekosana tu ile tu bibi. Then si mkosana na mdogo. Kwa nini unapiga? Hii order, what is this? What is this kwa mdogo? What is this? Hebu mjizo pesa kamera hapo. What is this? What is this? What is this? I'm sorry, Solomon. Wacha nisikie tena. I'm sorry. Wacha nisikie umenigusia mtoto tena. Sikuna utamuua hata mimi nitakuua. Sitamgusa tena. Nimekwambia hivyo. Umempiga sana. Hizi madeni zote ni zako. I'm sorry. Hizi madeni zote ni zako. Kama mko na shida, si mnajua nyumbani. Mnajua mama ako wapi? Wewe unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini? Unanipigia mtoto kwa nini wewe? Ikifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini? Nimekuja mpaka Unapiga bibi yako kwa nini? nimekuja kujifungia. Wewe unazidi kupiga mabibi sisi. Kwa nini unapiga bibi yako? Pole sana. Tunajua biashara zako ziko chini. Rent nimekulipia. Watoto nakusomeshea. Shopping na wafanyia. Kila kitu nakufanyia. Nini unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini? Unanipigia mtoto kwa nini wewe? What do you want? You go to mom for the time being. Stay my hair tupatie break. Unaweza tupatie break. Break atakuja kusumbua. Twende kwa nyumba, atulie. Mtulie atakuja huko na wazazi wake. You pack your things down. Atakuja kutongoja maneno huko. Wewe utanumiza mtoto na sisi tutakuumiza. Sasa ni kujizuia tu unajizuia pana kuna watoto watano na yeye. Watoto na yeye, please, watano na yeye. Akona watoto waone drama. Sawa. Watano for now just watano na yeye. Wewe tuchukue mtoto tuende nyumbani,
Ukifikiria kuna bibi utakuja nyumbani na wazazi yako. But next time my friend, next time unatumia mkono wako kupiga mtoto wangu, I'll deal with you. Nawe piga mtoto wangu tena. Ni wani tu nakupatia kwa sasa. Sikugusi next time. Next time touch my daughter again. Utajua uzazi, uchungu wa mzazi ni nini wewe. Sasa kuna watoto, sitaki kukosea. I'm giving you the last warning. Umenipiga mtoto over 10 times. No. Nimekupatia mguse. Toka nini? Hata ndio nyuma yenu. Wajua economy kulingana na economy vile iko, family mingi ziko chini. But that doesn't mean kama deal zako zende through ukwe violent kwa nyumba. Unaenda masherehe, unarudi asubuhi, ukiulizwa kitu polepole. Na sisemi my daughter. There's so many girls, ladies, women suffering. Unaulizwa polepole, unapiga mtoto wenyewe. That one should not happen. That one should not happen. So mimi nilienda, I met the guy, nikajicontrol, nilikuwa na uchungu. Kamwambia mbona umepiga mtoto wangu? Definitely alianza ku regret. Truly speaking, he was not violent on me, but I was a bit bitter. One of my private guys karibu wa mess na yeye, but as a parent, as a father, as a former governor, as a former leader, Leona, it was not okay because we were many to harm mtoto wenyewe. But pia nikamwambia, now you put yourself into my shoes, into my daughter's shoes, into your shoes at the moment, because we were handling the situation. Ukiwa na my daughter with your huge body, akiwa peke yake, unampiga. So that situation, he put it, sisi tukiwa wengi, tukiwa kupiga, tukiwa sote. Ama one of my bouncers, ako na body marambili ya yako, ningemwambia peke yake deal na wewe, ungekuwa situation gani? But as a parent, nili control. So I was very bitter. Nili control. Na this is how watu ukufa. Wasichana wetu ukufa, watoto wetu ukufa. Mtu akona mwili kama anaweza kupiga kifua, aumize roho, aumize heart. Anaweza kupiga kuumize kichwa. Anaweza kupiga uanguke ukufe. So vitu zingine sisi kujoke nazo. That's why nimekuja kwa public. Sija kuja ku expose my daughter, ku expose my family, but as a leader I have to talk about it. This nonsense of kupiga wa mama wanawake must stop. Whether ni mtoto wa maskini, whether ni mtoto wa tajiri, usipige mtoto wa wenyewe. Just talk to her nicely. Yeah? And whenever I go to weddings, ceremonies, I talk about these things because I'm experienced. Mimi nilianza maisha nikiwa mdogo. Hapa unaona mimi with my wife, we have stayed for over 28 years. Na sisi hatukuwa na issues. But tukikosana, when my wife is high, I try to control myself, narudi chini. When I'm high, she controls herself, anarudi chini. Mavijana, please. Kama ile tu advice niliongea na nyinyi mambo ya Chrome, hata nitaongea na nyinyi. This time it is my daughter. Na si ati sababu it is my daughter, it has to stop. It has been happening. Amekuwa akipigwa sana lakini kama mzazi na control. But mali imefikia sitajicontrol. Nimeenda huko kama vile mnaona hapo. I've taken my daughter na watoto. Nimekuja nao hapa nyumbani, niko nao. Tunajua hata sisi tunakuwa chini saa zingine. Hata si ukosa pesa. Kwa nini ukosa pesa na maanisha upige mtu? Funga mlango. Ukijisikia umefanya makosa utakuja nyumbani na wazazi yako. Funga mtu asiingie kubeba vitu hapo. Hiyo gari utaleta mande kupiga rangi. Iko na shida gani? Steady. Utakuja kwa ofisi mande. Mtu afanye hivi, gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent. Lakini si mara ya kwanza, so wewe utakuja nyumbani. Sawa? Ukisikia umekosa kuja na wazazi wako nyumbani. Wacha ule jamaa afikirie kama akona haja na bibi yake, atakuja na tutaongea. Wako na bahati, Mungu amenibariki.
Nimewanunulia Range Rover Evoque wako nako, watoto namsomeshea, shopping na wafanyia. Sijisifu, ni mbaya na ni uchungu kupigiwa mtoto. Mbaya sana. Mtoto umezaa, umesomesha, umelea. Next time sitakubali kitu kama hiyo. It is very wrong. But in the meantime, we will follow the law. Tuone ama tuhakikishe such occurrences do not happen again in future. Viongozi huogopa kuongea mambo kama hii ya familia kuongea na nje. But sijisifu, but let me talk about it. Ndio iende wa Kenya wasikie popote pale wako. Yeah? Because the agenda-based violence victims who are suffering today kwa vijiji. Mtu amevunjwa mbavu, hajui mahali ya kwenda, hana pesa. No. Nairobi Women Hospital wako na that department na nairegelea inaitwa Gender Violence Recovery Center. Nimekuwa shocked. Na si ati sina uwezo wa kupeleka my daughter Nairobi Hospital ama Aga Khan ama kumboka kwa ndege South Africa ama any other hospital in India ama London. No. But nilipoona vile iko, kaenda kusema pale police station nimepigiwa mtoto, ngaambiwa hapana, siku hizi enda tu Nairobi Women. Atatibiwa, tunafuata hizo ripoti za huko. So, you never know. Mtoto amepigwa makofi, huwezi jua amepata injury gani. So I decided personally as a parent kwenda na my daughter paka huko. Kufika hapo hata nikarun card nikalipa. Kufika kwa doctor kusema ni kesi gani, ati gender based violence, mtoto wako amepigwa, kwambia yes. Wapi akaangalia, amefura mdomo, amefura huku. Akasema no, we have to go for a scan and x-ray tuone maybe kuna internal injuries. Internal injuries are very bad, my friends. Nyinyi marafiki zangu wa mama na vijana, internal injury ni mbaya sana. Inaua. Unaweza kuwa na internal bleeding, unaweza kuwa na dislocation mahali, ni mbaya sana. Hata unaweza kuwa na clots bila kujua. Unaona? Hii ni kitu nawaambia ya leo, 16th mwezi wa 11 2025. Unaona hiyo tayari maskan. Kuconfirm whether kuna internal injury. Na hii kitu nimesema si ati ya Sonko pekee yake. This is free even for those who cannot afford. Those who cannot afford. Ni kitu ya bure. Kwa hivyo ukiumizwa na chali yako, bwana yako, nani wako, enda hapo Nairobi Women. Any branch of Nairobi Women Hospital. Free everything. Scan ya kichwa, wapi, bora umepigwa. Hata ukirepiwa. Nimefurahishwa na hizo services za hapo. So hata ukipigwa na ukose fair, you contact me, nitawasaidia. But this has to stop.